wachaguliwa na Bwana. Waitwao ni wengi, wachaguliwa wachache. Usifanye uzembe unapochaguliwa na Bwana. Umechaguliwa wewe kuwa nuru ya mataifa yote. Ee Kristo, Yesu amekuteua ili uwe chumvi ya kukolea dunia. Imjue Mungu, umechaguliwa wewe kuwa nuru ya mataifa yote. Ee Kristo, Yesu amekuteua ili uwe chumvi ya kukolea dunia hii. Imjue Mungu. Mbona unashangaza walio uko nje? Watazama kwa matendo yako, wanarudi nyuma. Wewe ni kielelezo, usiwe mnafiki. Muti ujulikana kwa matunda yake. Mbona unashangaza we walio uko nje? Watazama kwa matendo yako, wanarudi nyuma. Wewe ni kielelezo, usiwe mnafiki. Muti ujulikana kwa matunda yake. Wachaguliwa wachache, usifanye uzembe unapochaguliwa na Bwana. Waitwao ni wengi, wachaguliwa wachache. Usifanye uzembe unapochaguliwa na Bwana. Umechaguliwa wewe kuwa nuru ya mataifa yote. Ee Kristo, Yesu amekuteua ili uwe chumvi ya kukolea dunia. Imjue Mungu, umechaguliwa wewe kuwa nuru ya mataifa yote. Ee Kristo, Yesu amekuteua ili uwe chumvi ya kukolea dunia hii. Imjue Mungu. Wengine wameingia makanisani kwa siri, wamejivika ngozi za kondoo, kumbe mwa mwitu wakali. Watoto yako, mwenendo wako baba, usemi wako mama. Wewe kwa wengine wameingia makanisani kwa siri, wamejivika ngozi za kondoo, kumbe mwa mwitu wakali. Watoto yako, mwenendo wako baba, usemi wako mama. Lazima tujue Atavuna. Kila siku kanisani, kila masengenyo wauwati wewe. Atavuna. Kila siku kanisani, kila mauwati ya uwati wewe. Atavuna. Kila siku kumaombi, kila unafiki ya uwati wewe. Fanya hima ubadilike, tangaza msimamo wako, uwe baridi wala moto, maana maisha ya mvuguvugu Mungu anayakata. Bwana Yesu atakuja na ujira wake, mkononi mwake atachukua walio wake. Anauliza nani wake, nani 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 wa Yesu, nani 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 wa Yesu. Baba kati ya wapa nani wa Yesu, oh, nani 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 wa Yesu. Kijana na nyie, nani
katika kampuni yako nani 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 wa Yesu nani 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 wa Yesu wanawake siku hizi ni hatari eh ni wa Yesu tuvae mavazi marefu ama mafupi ni wa Yesu kanga dadi ndio ziko kutana ni wa Yesu mapasta nao siku hizi wanatuchanganya ni wa Yesu wamoja eti tuowe wanawake wengi ni wa Yesu wengine eti tusiowe jamani ni wa Yesu wengine wanakumbuka hapo ambapo Kristo alialikwa kwa harusi huko Kana alafu akabariki na akazidisha mvinyo ni wa Yesu hapo wanatuhubiri ya kwamba tunaweza kujiburudisha kwa mvinyo na wala si dhambi sasa nisaidieni najibu moyo wangu na dhambi Yesu maana pandacho mtu ndicho atakachovuna.